mlingo wetu ambao tunasema bahari yetu, sababu leo ni siku ya furaha na ni siku ya nashi. Tumemsikia hapa Sheikh Jaafar naye kitabahari katika uwanja wake, alkadhalika na imamu naye hapa naye kitabahari katika uwanja wake. Sasa nilipokuona wewe nimefurahi sana. Kwanza kabla ya kuingia leo, kasida zako zimekuwa zikichezwa sana katika radio na katika television na kadha, hivi unajionaje au unajisikiaje pindi ukiwa unaziona au unaona tukunda kwa television fulani, au wewe unaendelea kusema tepe fulani au radio fulani, unajisikiaje kwanza katika hili? Hili bwana, najisikia furaha sana kwa sababu kasida zetu katika malengo ambayo tunataka ni kuona zinaenea, na pia ule ujumbe ambao tumeuweka mle ndani ya kasida, malengo yetu ni kuona kwamba unafika kwa watu. Kwa hiyo kila kasida zetu zikiwa zinapigwa katika maradio, katika television, kwa tunafurahi sana kwa sababu malengo yamefikiwa. Hai, basi moja kwa moja kwa sasa bila shaka ni kwamba leo kasida zako zinaendelea zaidi. Chakua moja katika ambayo unaona hii mimi nikisoma kwa ajili ya dhahiri mtazamaji atatanadha zinaje atakuwa mambo tamama kabisa. Sheikh Juma Faki, tafadhali na microphone na kukabidhi wewe tabahari. Tufurahi ya Eid al-Mubarak wa islami ya Eid al-Mubarak islami ya Eid al-Mubarak KTV. Tafadhali mashkura na maajura kwa mara nyingine. Naam. Leo twatoa pongezi zetu KTV, ni fahari yetu. Leo twatoa pongezi zetu KTV, ni TV yetu. Zanzibari ni fahari kwetu, Islamia ni TV yetu. Zanzibaria ni TV yetu, Islamia ni fakhari yetu. Tayib, na vile vile na ombi moja, unitaje kwa jina mkurugenzi bwana Karama Awa, mtaje na watamama msingi baya, lakini sana mtaje yeye mkurugenzi wetu kwa kazi anayofanya. Naam, bahari yetu. Now I tell